Omo DCC we sub county ya Burabo Stanel Kamande ni kubona tebere una tebari go cha gwanchira chinyumba choko ni marwa ayua tanchere a se county Nyamira okwana chin semecho kimande ni gateba una nerbuya kera bonchure ya bebinyua ebyo go ikirania ari aganiria mtu yeyote abaya saa hii hajapokea leseni yake kumaanisha haja qualify tafadhali afuge na mapema manake tunamwelekea and we have meet with them. They will face the full force of the law. So wale ambao wana haribu ama wale ambao wanauza pombe either before or after hours, they are also being warned that we are going to crack down on them and ensure that we remain.